All this time to become married. Have you ever seen me wear this? I don't wear this. Whose is this? Halima. Yes, ma'am. Halima. Yes, ma'am. Haraka. Wewe mbona unapoteza poteza panty ovyo ovyo? Hai si yangu mama mimi sijui. Ini ana sijui. Niambi ukweli. Mama sijui, sijui. Halima, una matanga nini? You are laughing at the wrong time. Is this yours? No. What is this? I'm going to say, Niliano manguzi kwa mingi nikazileta hapa nikidaniza madam peke yake. Uko shu Halima? Niambi ukweli. Ya nilianua zote labda nilianua pamoja naye. Ndio kaosha mabati niko upate mapo. Toka. Nosese. I really hope hakuna kitu ninadanganywa hapa because ile siku nitapata hapa there is an issue going on. Ninyi wote mtatoka kwa hii nyumba. Excuse me. Nunu unacha panti yako kwa bedroom yetu. Ha, ala, kitu ikiwa tangu nifanye. Nifanye, wewe kwanza, ile siku ulikuwa hapa na Halima kukua mifanya. Halima nilikuwa najaribu kumkimbia, asijaribu kusema. Asijaribu kusema. Oh, kumshika kiuno ni asijaribu kusema. Si nilikuwa najaribu kumkimbia. Huko nasokuwa na Halima hapa? Niko ndio. Hebu toka hapa before bibi yako hapa asubate hapa. Unajua shida itakuwa hapo. Kanisha tu hapa acha kupata hapo. Nasikuja kuniharibia mood. Ah. Alikuwa na watch show nyingine hapa ndio umeharibu. Toka hapa wewe. Wa, pastor. Niambie. Mimi niko na shida kwa familia. Shida gani hiyo? Nimekuwa nikishuku bwanangu. Kuna vitu tu amekuwa akifanya. Vitu kama gani hizo? Kama yeye na dadangu. Unajua tumeleta dadangu akae na sisi because you know. Sasa amekuwa unapata ni kama nikitoka kuna kitu anacho akifanya. Mpaka napata nguo za dadangu za ndani nazipata kwa kitanda chetu. Hebu imagine. Kuna kitu sielewi amekuwa akifanya. Alafu siku hizi amekuwa mzuri. Mwanako ndio amekuwa mzuri ama dadako? Mwanangu nikija kwa nyumba unaona ni kama kuna kitu anaficha. Unaona ananipea maji. Ananipea maji, ananikalisha chini, ananiambia nifanye hivi na hivi na hivi. Simuelewi. Hapo hivyo. Dada kile nakwambia. Ukuje na mwanako hapa hivi. Fanya maombi. Kuna mambo mingi kwa ndoa na venye unasema siku hizi mpaka anakuandalia maji. Kitambo kwa anafanya hivi. Sivi? Hakuwa anafanya hivi. Inafaa utafute siku mkuje na yeye hapa tuombe ni waombe roho Bwana kinionyesha kitu ni waambie. Sio kimuombe itasaidia kweli? Itasaidia mambo. Unajua mimi nimekuwa na feeling. Hakuna kitu haiwezekani mbele ya Mungu. Najua. Lakini unajua mimi nimekuwa na feeling mtoa kitambo has been cheating. Yes, because even when I come back home from work, na wako hapo wamekana dadangu, unaona wameanza kama wanaangaliana, wanaogopana, mmoja anatoka anaenda. Tafute siku.
kuja na baba mwenye nyumba ni waombe. Juu kwa ndoa kuna mambo mingi sana na imani. Imani jua kuna challenges mob zaidi, lakini ukiwa na imani ndoa ita imani itasimamisha. Kuja na mume wako tuweke kwa maombi. Maombi pekee ndio silaha. Kila siku naomba na waombea huku mnakuja hapa tunafanya maombi yote tutamaliza. Sawa sawa. Naomba niende nyumbani because pia niko na vitu vya kufanya. Haya. Sawa sawa. Tuko kuja ushirika. Usipoteze sana. Sawa sawa. Asante kwa kazi. Nimeshukuru. Haya. Kondoa Mungu zimenona. Aya. Majaribio jameni. Kondoa Mungu amenona bwana. Na hii nayo lazima nikule, hii mchungaji lazima kule kondoa yule amenona. Lakini bado ai ni dhambi. Kule hii lazima nikule. Kule hii lazima nikule. Kitu imenona bwana. Ini ya mchungaji